Uganda. Mukasi wande sakabisa mbogobere mkulire isimu. Kanenda li mkulire chifaa shoku sere wenda wasasa bandi. Pole sana mama. Pole kana kabisa. Laila minada mukai wanje. Laila minada wajiranda mise kasi. Aminada mama se wikana. Tanyamu vira kabu namba wajizi mutesere. Silangwa mobile ni kweli ni baili. Mobile chajiranda mise kasi. Mobile chajiranda mise kasi mama. Mobile chajiranda mise kasi. Laila minada mukai wanje. Laila minada wajiranda mise kasi. Aminada mama se wikana. Takulira mukai wanje mobile. Kama nyanje wemba nendi toto. Ini kumbe tererera makuwa. Aminata ya chaka kupira basata bandi. Aminata pale kana kabisa. Laila minada mukai wanje. Laila minada wajiranda mise kasi. Aminada mama se wikana. Umwenye ranga shina iwe Laila minada. Umwenye ranga shina nembura. Oh aminada. Manyanga kumba uki mwino Laila minada. Aminada kwale kana kabisa. Aminada mama se wikana. Laila minada mukai wanje. Laila minada wajiranda mise kasi. Aminada mama se wikana. Hallelujah. Aminada kia honda wana wefu mitoka uram simu mbali mbali. Hello, hello. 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 Ne wawina? I am Penzi Handu Norwe. Okay. Wanyonyi. Yep. Orie. Atende so malamu. Mm-hmm. Vola vwo. Aja. Nam. Obulamu burye na kasi. Atapo shiru so belai. Akasata hanja ngalia kalamu. Ake karere hotu faile tinyinje. Tinyinje kabisa. Mananeti ya kakulu bangano natiyo. Hey, wanyonyi wena wakandulu mwiru sana. Atende mululu. Ispokuwa opanji lori yengala kuwabede kukasiye nawe. Yesi ya nisa tayari. Oli tayari? Hey. Naam, hakona faster, atasi yisi ndakabe ndege isa ishugulie. Show dide. Sawa. Right. Oh, hello. Hello. Umukai wanji. Enduo. Inge yorie. Inge na enduo la endi musibu talimishe ni mbiriro mwana na umuluare. Hey, ghanika liyo. Hey. Tapole. Hey. Nobero irenda mapesa. Chawe. Emberisa ndi yela fundela tiposti. Mana, benyange lefu tine. Yana tuto nye tita. Ok, shino mbita we. Galo kaingo no bukula tishili ngisi limuduro ikaba tumo. Oire. Sawa. Ya. Ne, watire wadona koko kaba andu bene wabundu lirungwa wa mwange mtinyanga lesukura. Ejindi matere. Babu matere. Eh, nzira kwa mwoti ya hu. Gaji baliwa kunge ngolukuma. Lakini, kunyola wana fukidoku. Kulaona. Ok. Kwaja. Tawe na mwako kesi kura koze. To, karika kwana kama ya. Mwanga ya uliro mliro. Shinda kama loo kwa nifama isimu. Halane senzi. Omuhan, umulam. Endu so mulam. Waka waundu zira woku sasa kundu kuindo kuipi kitini kofia shisalamu. Okuma jamo kuita na kumu no. Woko. Ali nyume ikata isi ya kama ya mbole. Mune kudole kukobe wali. Chenda kutie kuhile. Oruwa muno. Nguo yao. Wanyonyi, uulire. Hello, hello, uulire. Hey. Welcome, my sweetie. Karibu, karibu. Sawa. Omanyi ndahaba neni ndangasewe. Lano ngalawa akola, endinete furaa chungu nzima. Karibu, wehalano. Karibu, karibu, handi. Omanyi ndahakua nifamanga kwa isimu. Okay. Kasasa hewa ndika hakupirage. Lano ndakate mwaka chalenja beo. Mbiragana ya simu misheni. Naam. Na haduwa. Okay. Hey. You're just here. Na hakarepa lano. Oh, romno. Mbara wakarula ingo nishobele nonywe the whole breakfast. Chao ngalanda kumanyo veta mtata foko shirao. Shikali kario. Enyo, inzala indoto na. John. Enduo. Kuja hapa haraka sana. Customer tu huko wanyera shina. Eso lande rosa sote bariti kok. Alafu nende chips. Ay, bad mbaya. Chips ya hawasi isaibu. Sosire ena. Tawe tuwele. Shira shiride. Okay, ataka rosa chips ya wake kure tawa minada. Ho, John. Enduo. Mure rako mchere isantibidi.
murereho tusoda kumi na mbili, murereho nyama ya likondi, murereho nyama ya imbusi, murereho kande kata nikabambo matumbo kanyola ka murere, murereho nende kate sheni nishubayo, murere zatu. Ai, nanyonyu wezi ba ye, mana katale mbambu nezi uli zanga. Manenya lukuli ya fidi fondari nda amani. Of course, kwanini shonya lukuli wa amali findu fetitifu? Eh, niwendola nda ya humba, ulitanga findu fingi sana. Naam, takia huwibi na koi siri, ishikilaka nolo lano kui itile kwa ritinda, ulitanga fienefu. Esisho manjina piatenya lukuli umure kwa likonde sikia nyane, na kani nda ameta mwene netibiyati chupa tibili. Eh, wanyonyu okula. Okay, John. Enduo. Ndera kholana malua kabalanga anga kamu ni umurambi kabalanga anga mbo. John Walker. John, yes, ngako hanemba wakamanya. Ndere. Dawe ngaka adone kha. Tirayru seat. Na mshuling tzinga. Benyale fusita. Stupid. Ay. Shuling kala fusita wakamba. Ya? Ela fusita. Wakamba anzo uri khaswiti khanje ni khekhali. Chukua ishulingi hele msapa ni mekupa kwa faida yako tu. Oryo mno atali unyaka ni umbele kwa hulipa irredi. Mbila kwa ishida tapa anejie vicha kweta mbo. Hello. Oh, hello. Niwa wina. Oh, nezie. Baba simu inanga. Simu inanga ina handi. Hello kijana. Hello. Mzee uliena? Ndiabundu ala manyisha tawe. Mzela na wandu wali ino vanyasika sana venyanga mbo basa ino kutu fomu tiyavu. Tudena tunu? Ya 15%. Lano lolorie? Lano tenyele geno jama witoko wa madre shuguli yavu ino. Yes. Shikira na vanji. Hello. Enduo? Oh yes, yendelea. Simu yanji khalikako. Yendelea. Oh, mzee. Yap. Barano nyalo kuchama nyalo kuitako wa basa inira. Esi sano shende nedobu yangu tawe. Ewe khoda ikasi yo esenda leto khoda yanje masaka na labani ndine ndobu yangu. Show ulire, lakini usingilie kazi yangu. Okay, ilano mzee? Yap. Esi nzala na eni indiro kuchaka ndi kasi yundeshire inyi inji. Nzala ikaire mba rembe mbukuna kwa zishili inji mudromu. Liho nyereho. Orumu siru, wenyere siye kufuchile. Ta mzee, ndenyere mbukuna kwa zishili inji mbukuna kwa sata maraku indiyeho. Netitio, siyamu yati muli ya mingonye chene metorotore chichibulungu. Siyamu yati muli ya chishirile. Titinga nyangi natukole milimobi sana. Siyamu yati unyanye mingonye baka umenda. Pana jesa hapa na kazi. Mapole mzee, atane kukosere ndeshera basi. Ay, lakini wanyonyu tesango msata wanje. Oluti nga nanda akhalaka. Enolumululutu kushira inzoha. Enolute mapesa kembero mwana uli. Enduti. Eshena mapesa manji ngodo musala. Masafu kwa mtoto. Nese. Nukuna kakaketa ingo. Naam. Ululuku isi nga ligani hafu. Okay. Ay, kadula lele kana nyole punane wakamanya. Eshena haula saidi. Naam. Kadu mkazi wingi yomu mui. Ewe. Mkanewe. Mkano saruwa mui ho. Mkazi wiku kamenyani kechanga samuno ubu. Uyusiere. Sio chawa unumusacha wae kecha wakao na hovyo. Sio kubole rambulero nyange ino no mutire. Babola kusampo mwifu no mutire. Icheze kuli nile majunga. Nyange ino era atirishe. Osinyo, ni nile majunga kese. Paka kia munge mjira. Au mkasi wumu anefine ndo hudu wale kwa shira puno baye. Yeraso mwa anefine lola. Sienzia sapaka mwofis. Boda mbukuda. Tiako sana. Ni ngoronda la mnyola. Hei kupako mwili yange ndole. Oh, karibu. Newina, oh, akazi. Bola kwa mama. Hey, ingo, mnum, akazi. Yao, ingo, ni ndai sa mwane, fwane, wa ikasi. Ah, ikasi, siye. Ikasi mbare nae nyingi sana. Atano lava, nungalabe khale. Benyanga, bosu wanje etse. Abasaini tifomu, lakini patimbaya samule. Lano, akazi. Endu mwane. Nesishite na ingo. Bola kwa mama. Mbara, takanyolano reporti. Simu indisira, ngokurula kumudamu ya minada. Mbalindo mwana msibutale, mbara ni shita ilo kosa ino. Hehehe, ezio vayama kwa kazi mobile, ni kweli ni tibaili. Mna mianja uliena. Kani tibaili tiria aminada bai. Lakini wabai, ezio rumodi nondalinga uku bora mapema kabisa. Aminada dani rumodi nderangana, shumashe ndi sofola isa ina anuda. Aminada ali mulandana isa ino. Mulandana? Handu mbora ambo mwana alu alana aminada ya ingina. Mulandana mumiazi ui hala angao. Abo la musandana? Musandana, wala abuene lana. Aho la mwishini? Ya minya sani enji langa one ndebosu uwo ndesa hoko ni afili langa tifomu tiyanjeti. Nanywe zanga na maloka andiko mnumurambia. Akazula volorio tawe. Omanyesi ye, ndukwa ndoburu masana.
kwanza ndahakupanga isimu nembro mundu achivanga bas dana la ulire mbachivanga ni kweli bosi yanzo kulura isimu ninanga lakini mburo mwe kwa nani ola kweli eha kuolere mbaya bas dana ndahachemuka sana chenda kutie atakiwa nikufutwa kazi nifutwe na pia tutapambana sababu tifomu ndasaina naye kuna shida twende mobile ni zinjanja Ewene khatia mwane fulekesi endo onyera atinyanya wanja ano shule nya adamu la mianja andoleta. Basi mina ingia. Wacha nione huyu ni mimi. Hey, mkwasi uchokwiche wasi. Mkwasi woka kucho nyano. Hey, alimu wasi bo. Wasi umanyila alimu. Leo ni leo. Okay. Ewe umahana. Endu wo. Ewe lutu khano msakulu undi ui ndana mnei. Obolanga uwe zanga ofisi ya. Kubosi kwanje kutakia mkwitsanga kona kano Kwene kwa kumba inda kukhali mkaru mkuli nendo mkasi wamba aminada Bobo ulanga Atibai Basi nyanga ino atala afute miru mafute Lakini akuna Kana msatsa unu msaku mkasi wanje itsanga mkufisi mana ye mwenyeresi ya ekhala mungudo mrambi sana Na kana nali indi plani ifuana iri Mana adaba yu mundu uishima lane sishima ndamu wa ino Wacha niende Lakini wala mbula dawe. Yes, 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 wala isimu yu. Kanana kuru mkazu ni isimu yu kone fimbra yu. Mama wanyoni. Ewe, mkana. Wanyoni wa shumuno shanyakulio. Ewe. Embo nangambi isimu yu. Nipe yu isimu. We kichana. Shinda kukule isimu yu kuitoku. Ukukupiranga manupe neba kana na mwoni gangali. Hani ya fano ta. You are stupid. We kichana. Wala shere wina mirimu. Yes, yes, kurewa anga unu numuha wina. Ui hali na yu no. Mdeva ngorye. Ikurewa unu ui hana unu mkawina Ewa mkana mbefe simu Sitaki kujua Simu ye wata Please ulakwala holi wali fuwala rinotawa Wesu wa mano kubulo endo msasa Munolamuta ishara mungu moja Unyaloko wala kosa shoba no pari No vlai Ewe msakulu Nishina Ulakana na homo mwoni nga Ada Unasukia kejana Siyo mabe ndoko no bruma Unasukia kejana Sishita na teba tawe Lakini umanyile mkuchaka isa ina milimojua edo Wesi chila wa chila saini Saini tukwa saina na orile langa na saina angu mkasa unu teni shure tukwa saina la muofisi wa manager Shua uli langa Koka nikapa kariongo wenye huko ya Jan Niko Nde rai chupe huyo mwana unu mluo tosi Mwana unu nyuhunzi itika Ae siya shikarika ande ramunako ta Sinisa ikasi Mwana unu nyuhunzi itika Ununo mwana wina uli Mshimu jira na samuha raba sata huba sata Fatuma kao kwa uli rao ukena Mako wakati mwapa inilero na matini Wabada ya bomo basa Aminada mamese